shua technical. Hey, wapo nuna shanga kati 254 ni nyani? Mekishwa kwa wana fika pala YouTube, tunaandika Calitney254. Alafu nakona pala ni yapi anazidi kujiri tu. So, ucheza juki pala umanjani kubuka tu, unatazama watu wengi tina kwa zana. Usake leo kusuwe tukani hapana, unatazama watu dunia nzima. Kubuka tukilala shua technical. Ni chuo ambacho kinazidi kufanya vizuri katika kwa regular activities. So, kila mmoja tu anazidi kutazama vizuri. Chuo kisha kwamba, anakupa nafasi wewe, ya kwaza kupatana tuna kwa manjana na mwingine wengi. So, kia pala umanjani, jitume tena kwa sana. Tumekishwa kwamba ni wapo ungepele kuregista, unafika pale kwa tenda, alafu unajadikisha. Tukumbuka tu, wanaume 100 meters, itakuwa inakuja. Kwa mwana usiokuwa mrefu 100 meters kwa wanaume zakuwe na mwana. Kana kumbuka na wajama ambao izaliwa na injini kwa tumbo. Iwapo kwa katika kwa uwanjani. Kumanga. Wanaja kutoki kumatika chuzo yetu kiwa na majeru yetu. Hundred meters boys. Zamua nanga hapo sasa. Na kama unajua umekaribia line ya white, utapitwa ama atapita na wewe. Naam, sababu hiyo inaenda ukasi kabisa. 100 meters boys ndio imeanza. Chunga sana usiweke kichwa chako mbele. Sababu yake side mirror. 100 meters boys. Wanaomba msonge nyuma. Wanaomba msonge nyuma. Securities. Kipenga kimelia. 100 meters boys. Na pia tuko kamata skapo hapa nyuma kidogo. 100 meters boys. 100 meters boys. Aya. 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 100 meters boys. Move to device. If connected successfully. 100 meters boys. Come on, I do the jungle. Let me wait. Ama hiyo dust nimemwagiliwa hapo kwa kiwanja usonge nyuma. Wale ambao wanatembea ndani ya uwanja pia tutataka mtembelee nje.
Ya nekisa kwa kutu nasonga mbali kidogo na uwanja manake hawa wanaume wanaondoka mbio tena kwa sana uenda kukujeruhi. Na CVM hata kama ni tukona first aiders, tukona security na kumbake lakiti na kuwa tamu ya shakuwa test, shakuwa aina yake tu. Inazidi kuwa tamu hapa ndani ya uwanja, tunamfana na jamana kwa jina la Deno na sema anazidi kufatilia matangazo haya. Yule tunamfana kwa jina, jamana kwa jina la Osis kwa kaibasa kwa kumenda mwite Bahati. Anasema anazidi zidi kufatilia mashindano haya, anasema anapenda watu wakiondoka mbio mbio. Bila kumsahau mtoto kipenda mwite Rispecious. Anasema yuko ndani ya mjengo. Kumbuka tu ni mashindano ya athletics hapo ndani ya Kitale National Polytechnic. Ukile yakileta kwa kumbashara kabisa nikiwa na jamaa kwa maana kwa jina la Chris the DJ. Na mimi niko hapa kama Mr. Dim Kenya. Mr. Dim Kenya niko kuhakikisha kwa maana kutolea na kutolea taswira ilivyo pale uwanjani. Mr. Kenya, kuna ni Mr. Chris. Right. Yanayojongea pia ni 5000 meters boys, 5000 meters ladies. Mwanze kujiandikisha. Na wazidi kujiandikisha. Kumbuka tu vile vile tuko na lost and found identity card ambayo kipenda kitambulisho chake Francis nani? Francis Andati Anjere. Kama unakwenda kwa jina Francis Andati Anjere na yuko unaweza kupata kitambulisho chako fika fika mahali hapa uweze kukibana hapa kwa announcing desk. Na vile vile wapo ungependa kushiriki mashindano ya aina yoyote ile iko 5000 meters iko ni mambo na javelin shot kwa na mambo mengine fika pale kwenye tenda uweze kujiandikisha andikisha tu alafu kila kitu kinakuwa inakuwa chonjo na inakuwa shege na kuwa tamu tena sana. Mbona unazidi kuwa tamu? Kama uko ndani uanze tuomba uondoke. Wewe hapa naondoka na mimi hapo kuja hapa kujana wewe. Ama security yako kufuate mbio mbio. Ana kumbele unafanya kazi na jamaa fulani hapo kipo. Ungependa mwite Chris DJ jamaa kidogo anawezeka na kutoa unyende wa aina yake tu baada si kumpata yule mjamaa ambaye alikuwa ameweza kupoteza pote zaidi ya kwake tu. Hadi nikesa unashangani vipi? Zidi kila kitu inazidi kuwa tamtu hapa ndani. Vile vile tutakuwa tunakuja na DJ mkali wao tu anytime soon. So kwa mpole tu tulia tu. Alafu tutakuwa tunaongea tunaona kwa namna gani. Kumbuka tuko ndani ya live ya Calitney254. Calitney254 ni YouTube channel ambayo inakuletea na kukupatia matangazo ya live kabisa. Kuhakikisha kwamba tu wachezaji wetu wanapata fursa ya kuweza kuonekana katika ulimwengu mzima tuko kupitia ule utandawazi wa YouTube. Mambo vipi bro? Mambo swali kabisa. Sijui unaonaje mchezo hii siku ya leo. Siku ya leo naona siku hii inafana sana. Watu naona wamejaja na nashangaa kama mtu baada hajafika mahali hapa. Basi anakosa sana kuona mambo mazuri yanayoendelea mahali hapa. Anazidi kupoteza tu. Anapoteza kweli kweli. Ana remember the last time mchezo ambao ulikuwa unashiriki sana ulikuwa ni ule mchezo wa kukula bwana. Endelea hakuna kukula. Utafanyaje bro? Leo nashangaa sasa mimi nitafanya kitu gani? Lakini acha tu niangalie labda naweza amua niende nifuatifuate watu na wale wanaocheza 100 meters. Mimi nifuate tu nyuma. Uweza kuona na mambo yanakuwa vipi na labda tu uweza kunielezeleza unapotazama pale uwanjani sio unaona ni kila nani ambaye yuko pale uwanjani na ni vipi watakuwa na perform. Maana yake naweza kumsikia jamaa the CEO wa Calitney254 anasema kwamba anajua ni nani atakuwa anashinda. Mr. Calitney, naomba uweze kunielezeleza tu unaona ni nani atakuwa anashinda katika race hii siku ya leo. Ukiangalia statistics ya 100 meters kuna huyu jamaa ukiangalia kama anakimbia peke yake kustati kupost huyu jamaa ni kushinda. Sijui anakwenda kwa jina la nani vile. Tunakuta KDF. Jeff. KDF. Anatoka KDF. Acha tuone KDF kama atakuwa anafanya hii hima. Manake Calitney anasema ya kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anakimbia tena kwa sana kabisa, anahakikisha kwamba anafanya mambo mazuri, anafanya kila kitu inakuwa shege na kuwa tamu tena kwa sana. Kumbuka tu tunapopeperusha matangazo ya live hapa ndani ya mjengo hapa ndani ya Calitney254 YouTube channel ambayo inazidi kukuletea video tamu tu, make sure kama una subscribe pale alafu kila kitu inakuwa tamu na kuwa shege. Kumbuka jinsi ambavyo Mr. Dim Kenya Chris si unaonaje mashindano haya Mr. Chris. Mr. Chris unapoangalia pale uwanjani watu wanazidi kujipanga panga kio unaonaje haya mashindano? Ladies, 10,000 meters.
Naitajiki. Naitajiki. Na kama unajua tembea ndani ya uwanja wa ndege. Kwa mchezo hii pale kwenye tenda, make sure kama unafika pale unajiandikisha, na baada ya kujiandikisha unakaa test, unakaa ange, unakaa karibu karibu, siweze kuondokea manake tutakuwa tunakuhitaji mahali papa hapa. Make sure kama unafika pale unajiandikisha, alafu unasimama pale unazidi 5000 meters kuna 10000 meters. Make sure kama unachagua kategori moja ambayo utakuwa unashiriki. Jamaa kuna kwa jina la daktari ambaye kipenda kuita Omar the author, anasema yeye amechagua tu kuwa mshambulizi wa kuweza kupea namba. Yaani expectation tu hapa uwanjani tu. Good photos, good pictures. Wakisha kwa watakuletea vitu.
shega vitu tamu vitu tasty. Kumbuka hizi kwa misalimu Kenya alikuwa kusha kama anatetea vitu tamu vitu no. Konki. Anytime from now tutakata kuna next item. See that smile.
Hello. I'm
Wenye wako karibu na starting point watoke kwa kiwanja tafadhali tuweze kuona yale yanayojiri. Kama mwenye ako mbele hatuna ambulance, tuliwaulizia ambulance za mko leta, mlituambia nakuja wiki hii na hatujaiona. Unapigiwa tafadhali, kama unatembea ndani ya uwanja. Breathe.